ሩቶዬ፣ ሙሳሊያዬ፣ ወታዬ፣ ኬንያ ኳንዛዬ፣ ኤልዳማራቪን ሙሜአሙዋ ሙናጂፓንጋ አማ ሙናፓንጓ ናዌዚ ዋ ኮቪድ አምፓንጉንጉይ ሙሳሊ አመሰማ አፓንጉንጉይ ወታ አመሰማ አፓንጉንጉይ ሃስላጀ ያናዌዛ ፓንጓ ኤልዳማራቪን ናዌዛ ፓንጓ ndio tunaambia Kenya kwanza bottom up uchumi bora pesa mfukoni ati bottom up uchumi bora pesa mfukoni wale wengine ambao wako na project ile project ya wezi wa Kemsa covid billionaires wanataka pesa yote ya Kenya ibaki kwa mifuko yao wale wezi wa Kemsa na madina si wote wa Kenya tunaambia pesa itarudi mfukoni wa Mkenya muhasla wa kawaida Baringo umeamua Senator atakuwa ni wa UDA na mbunge wa UDA na rais ni hasla tuwe na Kenya moja iko na timu ya Musalia na Weta Kenya kwanza asante Harambee! Harambee! Hapana tumebadilisha mfumo. Tunasema Kenya kwanza. Harambee! Kenya kwanza! Harambee!